yangu ya kwanza kupiga ilikuwa Malindi 2005 pale kunaitwa Market Village. Market Village, yeah, Village Market. Village Market. Market Village, Market Village ni hapa. 2005 nililipwa shilingi 5000 na jamaa anaitwa Mangomango. Mangomango. Fika Malindi unaisikiaje? Lakini Malindi huji sana. Hey, Malindi ni mitaa yangu sana. Nilikuwa na Warembo sana wakati fulani. Sikuzi mnaacha. So Malindi na hiyo. Mwanzo kwa Warembo by the way. Ni kitu gani ambao upendi na Warembo wa Coast by the way? Kitu kimoja upendi na Warembo wa Coast. Kitu mimi sipendi na Warembo wa Coast. Wacha niseme Coast dunia nzima. Mwanamke ambaye anaongea sana mimi kwangu waga ni nimekata. So, yani mwanamke yani yongea ana panganga nyingi ni redio eh so mimi wa spend so hiyo tayari na wewe mwenyewe unajua watoto wako kwa tunao kwa hatari sana. Umekuwa na wasanii wengi sana, labda unadhani kitu gani ambao wanakosea mapkani? Kitu naweza sema wanakosea ni kuamini wako mahali ambapo hawako. Hakuna kitu kizuri duniani kama ukweli. Na kila binadamu anafaa kufanya kujievaluate. Okay. Na ukijievaluate usijichoche.